BJ, BJ. You know I came in for the again, the money ain't the only thing I. Mutegeli Oero TV ngoso kirenkazo nonto bakwedera uendelete kuona TV yetu Oero TV na kiri SMS wenda ututumele SMS tulaina kuona la show ile namba 40188 40188 tutume SMS tutwere kana umbire ino kuona la show Fred Bashmentori na nkulikane ko inakuza wandu na kuvotra Oero TV kire awandi yakuza wandu kwa SMS lito kuza kire 15601 na Dina DJ wa nguvu hapa nataka tumjue kiasi mambo vipi bro? Niko poa bro. Tuwita atia. Naitwa DJ Boys. DJ Boys. Yeah. Boys. Yeah. Boys. Boys spelling ni B-O-Y-C-E. Boy then unaongezea Y-C-E. C-E. Yeah, yeah. E. Nyo ntua mwiro usita Boys. Boys kuna vile mabijano walikuwa naita Boys ya B-O-Y-S. Ya watu wanaita nanga Boys wangu. So nikaamua wacha ni tan kwa spelling. Yeah. Ili waambirie ku DJ kana ili wamenyana na DJ. Ku DJ da beri 2018. Ya huko Meru. Yeah. So kuma 2018 mwangaza yangu yote kia 6 years. 6 yeah, ya kitu kama hiyo. Ina DJ hiyo wa DJ Boys. Ndare kuna shughuli ndari ngaga site hotel site lodge na yeka di site ndari kunu lodge kunu resort mbere wa DJ imbitu mam tu DJ kokira tu ka DJ ka